Moja kwa moja sasa tuangazie dimba la ligi kuu ya soka nchini FKFPL, tuone weekend nzima wakati mashindano haya yanarejea, timu zipi zitakuwa zinamenyana na hawa Gor Mahia watakuwa wanapiga dhidi ya nani, kwa na kwamba wanasalia kileleni mwa jedwali. Sasa mwenzangu Caleb Kibeti atakuwa ananisaidia humu ndani. K-Sharks ambao ni Kariobangi Sharks watakuwa na saka kumwaga mvinyo wa wana Tusker. Shabana watakuwa wanapiga dhidi ya Posta Rangers, alafu wana Ulinzi Stars waweze kukabana koo na wana Pwani Bandari. Gor Mahia watakuwa na piga dhidi ya Kakamega Homeboys. Jumamosi tu kwa haraka ubashiri wako. Tusker ushindi, wanafukuzia timu ya timu ya Gor Mahia. Wapo nyuma alama 7 nyuma ya Gor Mahia. Kwa hivyo wanaifukuzia, watamnyuka Kariobangi Sharks. Shabana Posta Rangers amelegeza Posta Rangers sana, lakini atamlima Shabana ambaye angalau anatafuta ushindi kwenye mechi tatu ili aepuke basi asishushe daraja. Walinda usalama watakuwa napiga dhidi ya Bandari. Sare. Sare humo ndani. Gor Mahia ambao ni viongozi watakuwa na shinikizo kubwa dhidi ya Kakamega Homeboys ambao wamekuwa wazuri zaidi. Msururu wao umekuwa mzuri. Na hisi kwa kiwango fulani Kakamega Homeboys atamlima Gor Mahia. Anamlemea sana Gor. Anamlemea sana Gor Mahia. Hii wapo nyumbani Gor, lakini ana uwezo mkubwa sana Kakamega Homeboys. Wana mafuta Bidco, watakuwa wanasaka kuwa kanga wana KCB siku ya Jumapili. FC Leopards watoe kucha zao dhidi ya Batoto Bamungu Sofapaka, alafu Moroni Youth wapiga dhidi ya Nairobi City Stars Simba wa Nairobi. Kwa haraka tu zote tatu. KCB itamnyuka Bidco United. Hapa itakuwa ni sare kwa sababu wote ni familia ya Paka. Sofapaka na AFC Leopards. Chui itakuwa ni sare. Moroni na Nairobi City Stars. Hapa naipa Nairobi City Stars ushindi mnene sana. Nairobi City Stars ushindi mnene. Tuangazie sasa jedwali linakaa vipi upande wa pili. Wanaambia kwamba bado mechi mbili. Muranga Silo anapiga dhidi ya Onaskari Nzoia Sugar. Talanta FC waeze kusaka kuondoka kwenye pingu za wana Police FC. Muranga Silo wakiwa nyumbani huwa ni hatari sana, huwa ni wakali sana. Kwa hivyo Nzoia Sugar ajionyesha mfumo mzuri msimu huu na ipa hapo Muranga Silo. Alafu hapa vijana wenye talanta, Talanta FC watamwadhibu mlinda usalama Police FC. Na huenda ukawa msimu zaidi mgumu kwao wana Nzoia Sugar ambao wanavuta mkia pale chini. Ukizungumzia basi kuvuta mkia, tuangazie jedwali la ligi kuu ya soka nchini linakaa vipi. Wana Gor Mahia wanaongoza wakiwa na alama 50 baada ya kucheza mechi 24. Wana Posta Rangers wanafunga hasa mabano ya 5 bora wakiwa na alama 39 baada ya kucheza mechi 24. Ukurasa wa pili tuzungumzie zetu kwa haraka, tuone mambo yako vipi. Ukurasa wa pili, anayefungua ukurasa wa pili ni Simba wa Nairobi akiwa na alama 39, alafu Bidco United anafunga ukurasa huu wa pili katika nafasi ya 10 akiwa na alama 32. Msimamo tu inakuonyesha kwamba bado timu mbalimbali zipo chini isipokuwa timu ya Gor Mahia, kwa sababu ukizungumzia kama Posta Rangers alikuwepo pale, amekuwepo kwenye kileleni. Alianza vizuri Posta Rangers, akalegeza, ameteremka kule chini. Ndio sasa hivi Tusker ambaye alikuwa chini anakuja kupambana na Gor Mahia. Na unajua baada ya mechi 24 Gor Mahia ana alama 50. Tusker ana alama 43. Mechi 10 zimesalia peke yake. Kwa hivyo itagharimu timu tatu au zaidi basi ili Tusker ifikie timu ya Gor Mahia. Ili Tusker iweze kufikia timu ya Gor Mahia basi.